na ndio unaona watu wengi wanaandika zilikia huyu mtu mimi nauliza nyinyi watu wa kuporoka mimi nikiomba kura 2012 ya kwanza mlisikia si ulikuwa na pesa mlisikia niomba mtu mafuta sasa mimi naona watu wengine wanataka nisomea hapa atio sijui ya huyu mtu anatoa pesa sijui anatembea na ndege kubwa sijui anatembea na nini kwani hii ndege inatengenezwa na anatembea nayo. Kuna watu waliandikiwa hiyo mwendengi watembea hai. So tafadhali tuheshimiane. Hii serikali ya William Ruto na Rigiji. Hii serikali tulipata kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Na hiyo na hao viongozi wetu tunawaheshimu sana. Unajua jana niliona wajumbe wengi wamezanyana huko Kisesi. Wanasema oh, kuna mtu anakoroga hapa, kuna mtu anafanya nini, sijui kuna mtu pale. Sasa ukienda useme ati huyu Oscar Sudi asisumbuke akae kwa konsosi yake. Na sasa hiyo unaongea huko kwa konsosi ya mwingine. Na mko 30 hata sio mtu mmoja takke hizi. Na mnasema huyu mtu akae. Sasa sio ni kujicontradict. Kama namna gani? Mimi nataka niambie hawa wajumbe walikuwa hapo jana. Pamoja na wenye walikuwa nao wote pale. Bila kutembea katika taifa la Kenya hatungekuwa na serikali. Wote wao wenye walikuwa pale Kisesi jana walikuwa wanatumia helikopta tukiwa opposition, na walizunguka Kenya mzima, ndio watu wengine wakajulikana, wakasungushwa Kenya mzima, mpaka leo wako na hiyo fear wako naye. So please, mimi nataka niwaombe, kama wewe hutaki kuzunguka hata nyumbani kwako. Na mimi kukuja kikorwa hata leo niliitwa, sijejilete mlisikia niliita nikagonga mlango nikasema nikuja kikorwa. Si nyinyi ndio mlikuja mkanitafuta mkasema utuchangie. So mimi nataka niambia hawa watu, tafuteni mtu mwingine kwanza wa kutisha. Mimi nilipita vitisho kitambo. Mimi ni mtu ninafanya vita mingi. Hiyo vita yenu ni kidogo na ni baridi. Mambo ya ukabila. Mtu unasimama na unaongea kuhusu ukabila. Unaanza kusema sijui huyu ni Mkenya, huyu sijui ni nini. Sasa jamii, hii nchi tutaendesha na ukabila? Kama William Ruto alikuwa mkabila mfuri akachaguliwa. Mimi nataka niambia hao viongozi, ile sikia mwingine anayetana mpaka jina zingine hata sisi tunasema hapa. Jamii, kama wao hujui namna, tafuta namna ama uulize namna ufunzwe. Lakini usiende pale uanze kusema oh huyu ni Mkenya, huyu ni sasa itafika sasa ataanza kusema huyu ni sijui wapi. Hata hiyo mambo tuachane nayo. Na ndio leo mimi nataka nitangaze hapa ya kwamba wale wako tayari tufanye kazi, mimi niko tayari kufanya. So mimi nataka niambie hawa ndugu zangu, mwache angofa kwa kichwa yenu yenye bado mnakumbuka pesa akaunti mlikuwa mnaibanga. Hiyo angofa toa, waachie chenini afanye kazi yake, kila mtu afanye kazi yake, MCOs afanye kazi yao, ili kesho hao wanaingia watatuchaji waseme wewe hukufanya, ula alifanya, huyo hakufanya. Kama nyinyi mnasema nini wanaingia? Inatosha sasa tuanze kufanya vita siasa. Na watu hawaje hapo kwa uwizi. Unajua nilikuwa nasikia wengine wanasema jana ati oh Sudi huyu hako na pesa mingi, hako na nini? Mimi nauliza wewe. Wewe unataka nikuwe maskini? Eh? Kama unataka kuwa maskini, si wewe enda omba maneno ya maskini. Mimi ninatoa pesa kwa kanisa, si ati niko na pesa mingi. Mimi ni moyo wangu na ninajua ni nini nashukuru. Mimi penye nimetoka ni mbali. So usijisumbue na mimi. Unisamehe kama nimekukosea, lakini pesa ya kanisa na harambee ya kanisa nitafanya leo, kesho, kesho kutwa, mwaka ujao, mpaka siku ile Mwenyezi Mungu atarudi ndio ndawaje kazi ya kunia kanisa. So acha kujisumbua na mimi bwana ati sijui nini. Wewe unakaa hapo unaenda kunywa chai bunge, unakaa bunge na fitina hapo. So mmesikia mara mingi wanasema Sudi haendi bunge, bali hujaisikia. Ndio ile kwa kama uliza yeye, uliza parto. Mimi siendi bunge. Mimi nangu tafuta mimi mkarabati ndio ile vitu nafanya. So kama wewe unataka kile chai kwa rafikina alafu unasema ati Sudi anatoa pesa mingi. Kwa usijali na siku nimepanda ndege nimeenda Tanzania, nimeenda wapi, nimeenda kwa nini mimi nataka kutafuta mawe? Waje ujinga bwana. Waje utusi. Waje utusi. Na nitafanya na nitaendelea. Na ya mwisho, sisi wengine ni wanafunzi wa William Ruto. Tukiwa wengi, na hata mimi nataka niombe viongozi wengine, niliona wanatembea viongozi wadogo, ile huyu rafiki yangu Songo amesema, tafadhali kila
kila mtu wako anaruhusiwa kutembea Kenya mzima. Hakuna mtu anaambiwa usiende hapa. Kila mtu atembe. Leo niko na pesa ya watu wengi nimekuja naye hapa. Niko na pesa ya Ishungwa. Niko na pesa ya nani? Niko na pesa ya nani? Amekuwa na nafasi wamekuja hapa. Alafu mtu mwingine anasema hapo ati huyu asiende hivi, huyu asonge hivi. Jamani. Hii serikali ya Kenya kwanza, kila mtu alichangia. Kila mtu alichangia. Na mimi nataka niambie viongozi. Sisi tuheshimiane. Rais akiwa pale, naibu wake akiwa pale, tuheshimiane. Na pia tunaomba rais na naibu wake pia mtuheshimu. Hatuwezi kukubali mtu anakuja anataka kufinya viongozi wadogo. Sisi tumesema 2027 viongozi hawa ni wawili. 2032 Mungu ndiye anajua. Nani amekwambia kwanza tutafika 2032? Situombe Mungu kwanza tufike 2032 ndio tufunge. Lakini mambo ya kusema ati wewe huyu kiongozi haisi, ati sasa mimi nianze kupigana na huyu MCA ama huyu msichana atakuwa anaomba women rep. Ati sasa akitaka kutoa kichwa ni gonge. Inafaa huyo huyo msichana akitaka mafuta mimi ndio napea yeye mafuta naambia tembea. Sio kugonge. Na tuache vitisho. Mambo ya kutisha watu jamani. Na kwanza mimi usinitishe. Mimi nimefanya mambo mingi yani mimi na hata hata nakaanga hivi naambia tu Mungu asante. Kwanza kama hata ni sasa huru haiku noa. Mtu mwingine hawezi kuoa. Maana hapo so tuache kutishana. Hii vitisho ndogo ndogo tuache. Tafadhali tuache. Na kama mtu uko na kesi na mtu mwingine waacha kutumia mtu mwingine. Enda kwa mtu yenye uko na kesi na yeye. Unajua watu wengi walikuwa wanaongea pale kesi wako na kesi yao tofauti na mtu mwingine pale. Pale watafute mtu wako na kesi na yeye wanapitia. Sasa unapitia mamalaika watu wadogo. Sisi ni watu wadogo sana. Na jameni mtusamee. Mimi nafsa mimi naomba msamaha. Kama kuna pesa ya mtu nimechukua nikaleta kanisani, ukuje nikurudishie. Tafadhali. Nimekuja hapa leo na nimekuja na pesa mingi na mimi niko na pesa. Kwanza hiyo wanaongea na niombea ati atakuwa na pesa mingi, niko na pesa. Eh, hakuna pesa mingi. Kibiara biwa kuna nikitaje kuondoka kinyola nani?